Sakata TV. Top Sakata TV, nguvu ya mtaa. Na mpenzi mtazamaji, unafuata moja kwa moja Sakata TV kutoka jijini Brussels, na hapa ni katika maeneo ya Molenbeek, pale walipokutania Waislamu kutoka nchi mbalimbali wanazungumza lugha ya Kiswahili, na hususan ni Warundi. Jamii ya Warundi walikuwa wengi, ila na wengine walikuwepo. Niko moja kwa moja na Sheikh anayeongoza ibada siku ya leo, hasa katika ujumbe wake. Ningependelea kwenye Sakata TV wanatufuata moja kwa moja nyumbani. Sheikh, salamu alaikum. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi taala barakatuh. Bwana Sheikh, ningependa kuuliza katika hotuba yako ya leo, wale hawakuweza kutufuata moja kwa moja na hivi tunarudi live, unaambia nini hasa ujumbe uliotoa kwa Waislamu wote wa hapa barani Ulaya na zunguza lugha ya Kiswahili? Na ujumbe wa siku hii ya leo ulikuwa ni ujumbe muhimu wa kuonesha kuwa kila Muislamu ameichukua bendera ya Uislamu na anabidi autumikie Uislamu kweli, wa kumtumikia ili awe ni kivutio katika umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pili, ilikuwa ni ujumbe wa umoja. Ni ujumbe wa umoja kwa Waislamu wote ambao duniani sasa tumefarikiana, lazima tuwe kitu kimoja. Na ujumbe wa tatu ilikuwa ni ujumbe wa kusema ni nini tutakiacha ili generations za kupata ziweze kuwa na kielelezo cha kufuatilia hadi siku ya kiyama. Na mshehe, katika jamii ya Warundi, hasa Wanyarwanda wa Tanzania wanaozungumza lugha ya Kiswahili, ni kwamba hapa kuna kuwa divorce nyingi sana, watu wanaachana, watu wanakuwa masibate. Sasa nyinyi kama vile mashehe, ili jambo mwezi mtukufu wa Ramadhani umepisha, mnalitolea ujumbe gani kwenye Sakata TV? Sisi tunatoa ujumbe, kwanza Waislamu wote waelewe ya kwamba wanawajibika kuyapata mafunzo ya Mtume Muhammad sallam na kukifata kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndo njia pekee ya suluhisho ya matatizo katika umma. Iwapo sisi tutakwenda kinyume na mafunzo ya Allah na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutajikuta familia zetu zimelegalega na watu wameachana bila kujua ni kwa nini wameachana. Na kwa kumalizia kwenye Sakata TV, Sakata TV leo tunakamilisha takriban mwaka mzima na miezi kadhaa tunatangaza matangazo katika lugha ya Kiswahili kutoka barani Ulaya. Changamoto gani uliona kwamba tumetoa mchango katika jamii ya watu wanaozungumza lugha ya Kiswahili? Changamoto siwezi nikazieleza, kwa sababu mmechukua jambo ambalo tunaliita ni lidogo, mmelipa kiwango kikubwa ulimwenguni. Wale wote ambao hawakushiriki katika ukumbi huu waliweza kuyafuatilia au kufata ujumbe ambao tumeufikisha siku ya leo. Sakata TV tunaiunga mkono. Allah wabariki, mzidi kushughulikia umma na nyinyi awape nguvu za kudumu katika shughuli hiyo. Kwa kumalizia, Sheikh, napendelea uambie wale watu wote wanaotegemea kuweza kutaka kuja Ulaya waweze kuuza vyao, lakini wana sisi huku tunalia na nyinyi ndio mashehe, unaambia nini kwenye Sakata TV? Mimi siwezi nikawavunja moyo, kwa sababu Ulaya ni ardhi ya Mwenyezi Mungu na kila mtu ya Mwenyezi Mungu amempangia riziki yake. Kuna wale wamepangia riziki kule ambapo walipo, na sisi katupangia riziki, na wale ambao watajaliwa kuja huku, basi Mwenyezi Mungu awafungulie, iwe ni miongoni mwa wale kupata riziki yao. Nous sommes en direct avec Sakata TV. Aujourd'hui, le musulman vient d'achever le mois sacré. Dans votre prêche, Excellence Cheikh, vous avez incité beaucoup de choses. Mais ce qui vous a attiré aujourd'hui de lancer le message, c'est quel message? Quelles impressions? Mon message était articulé sur trois sujets. D'abord, le rôle d'un musulman dans sa communauté, le rôle d'un musulman dans son environnement. Il doit savoir qu'il porte le message d'Allah subhanahu wa ta'ala et le message du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Il devrait porter ce message plus loin que sur soi-même. Le deuxième message, c'était le message axé sur les millions de musulmans. Nous sommes maintenant dispersés dans des petites groupes. Nos énergies se perdent en formant de petites groupes. Que nous soyons ensemble pour aller plus loin dans notre message
de véhiculer l'islam au plus loin possible. Et troisième message, j'avais articulé mon message sur les biens que nous avons laissés qui seront des biens perpétuels, qui vont éduquer nos enfants dans la voie d'Allah subhanahu wa ta'ala et dans l'enseignement du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Parce que nous ne sommes pas des éternels, mais la vie ici-bas continue de génération en génération. Nous devons avoir des institutions qui éduquent nos enfants dans la voie d'Allah subhanahu wa ta'ala. Chacun, je ne peux pas terminer sans vous poser cette question. Aujourd'hui, vous dites éduquer les enfants, mais les familles aujourd'hui sont dispersées, causent autant de divorces. Vous, en tant que l'imam qui maîtrise les situations dans les foyers, est-ce que ce fléau, ça ne vous inquiète pas? Et quel message aujourd'hui que vous allez les donner? C'est un fléau très inquiétant dans la communauté, mais tout cela se base sur l'éducation, sur l'enseignement. Nous, les musulmans, nous vivons en dehors de ce que Allah subhanahu wa ta'ala nous a exigé, la façon de vivre dans nos ménages, dans nos communautés. Une fois que nous nous approchons à l'enseignement d'Allah subhanahu wa ta'ala et à la tradition du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nous serons forts, nos ménages seront forts. C'est des divorces aujourd'hui, mais nous voulons dire ceci, que les musulmans retournent dans l'enseignement d'Allah et l'enseignement du prophète pour trouver des solutions et faire durer leur ménage et leur compassion. Je vous remercie. Nous vous des images de Kwamba, Frendelea, Tembelea, Walio, Fata et Hiskuyaleo, ni Kwamba, Ninependelea, Bimawa, Kumpote Pala, Lipo, Dada Mawa, Dada Maua, Maua, kama na mbele mbuna wa Islamu, metoka katika corona, lakini watu wamewaitika, furaha uliokuwa nayo, ujumbe uliokuwa nayo kwenye Sakata TV, ni ujumbe gani? Na unaambia nini wale wa kuweza kufika hapa mwaka kesho au rege kubwa wa unaambia nini? Naomba wafike tu kadia hapo rafiki na kwa mzungu na kwa kuna kaka mbishi. Na mpenzi mtazamaji ni kwamba tuko moja kwa moja niko na mtafuta dada Maua. Dada Maua popote pale alipo aweze kuja kuzungumza na Sakata TV. Lakini naona watoto wako wanacheza cheza na vile vile sijui kwamba wale wanatufuata moja kwa moja Bujumbura Kigali, wale wanatufuata moja kwa moja Tanzania Dar es Salaam, hata Kinshasa wanatufuata moja kwa moja. Tunaomba dada Zai, dada Zai, dada Zai njoo mara moja, dada Zai njoo, dada Zai njoo. Huyu ni mwanamama mnayemwona ana sifa kubwa sana hata Bujumbura kwa misaada yake, wakina kitu wanamjua. Na kwa hiyo ni kwamba tu hapa nina dada Zai. Dada Zai, habari za masiku? Salamu alaykum. Dada Zai, wewe ninakuona mara nyingi kwenye mtandao, una harakati za kina mama. Je, chama kinaendelea au corona imevuja? Corona ilifanya Nam, dada Zai, wacha tukuulize swali tete hapa. Leo tuko moja kwa moja kwenye Sakata TV. Furaha uliokuwa nayo siku ya leo kuona watu wamewaitika, na una ujumbe gani kwa wale wenyewe wa kuweza kubiriki sala leo? Kwa kweli nimefurahi sana sana sana. Kuna kata mbili zinakutana, ina kwa siku ya leo tukutana na watu wamekuwa wengi wengi wanaonyesha waliochelewa Mwenyezi Mungu atawawezesha, tuwengine watashasha kuja mapema, na tunawakaribisha watu wengine wote waje jamani saa kumi tupate chakula cha pamoja. Umoja wetu ndio nguvu kubwa.
utamaduni wa pilau unaendelea mpaka Ulaya? Ndio, utamaduni unaendelea mpaka Ulaya. Sisi ni Waswahili, utamaduni ni ule ule, hatujabadilika kidogo. Tumebadilika tuko Ulaya. Ndakulia kwenye meza. Chini yale yale kwenye meza. Na tunataka chini tukalia chini kwa sababu tunasali chini. Ila hapa tunalia kwenye meza. Kwa hiyo dada zangu, kwa kumalizia kwenye Sakata TV, ujumbe uliokuwa nao kwa hii changamoto ya Sakata TV na waleteni vipindi mbalimbali katika lugha ya Kiswahili, unatuambia nini? Tufanye nini? Tuongeze nini? Kitu ningewaambia, wewe mnaweka vitu vyenye maadili. Ndio. Kwa sababu kuna vingine vinaonaga halina maadili ya Kiislamu. Ndio. Vile ndio sipendi. Ila vyote mimi ninatizama mnavyoweka, ila napendelea sana vya maadili ya hoteli watu. Wekeni makundi ya Kiislamu. Ndio mbona kwenda kumoji? Sawa. Ya dunia acheni pembeni. Dunia tutafute afera yetu. Asante. Huyo ni dada zaidi, lazima azungumze hivi kwa maana ni mwana harakati katika wamama wa Kiislamu. Kwa hiyo unawatakia siku njema kwenye Sakata TV na watu wa Burundi na Rwanda na Tanzania. Unawaambia nini? Nawatakia heri baraka, Allah atujalie atukutanishe tena kwenye dunia. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, tutoka pamoja na nyinyi, na hapa niko na bwana Beste akiwa ni kiongozi wa shirika la vijana wa walioweza kufanya mengi sana. Bwana Beste, president, hujambo? Bwana Beste, nitakuuliza, siku zilizopita tulizungumza mengi kwenye Sakata TV. Leo tuko kwenye furaha. Kwanza, shauku uliyokuwa nayo kwa siku ya leo ni ipi na ni ipi furaha uliyokuwa nayo? Kwangu kwa ufupi, kuna furaha kubwa sana kuweza kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani na kushiriki hivi kwa pamoja kama jamii, kwa sababu tulikaa muda mrefu miaka miwili kama tatu kutokana na korona na mengineyo tulikuwa tumiliki swala ya Idi. Leo Allah ametujalia tunaweza kukutana hapa. Tunazidi kuipongeza Sakata TV kwa kazi nzuri inayofanya na kuweza kuchangia katika njia moja au nyingine, kuweza kuwaunga watu na kuwaweka fasi moja katika nchi yetu za Europe na Afrika kwa ujumla. Nami Allah atuwekee wepesi sote inshallah, na tuwajitahidi kusapoti chombo chetu hichi kilichofikisha malengo yake sehemu kubwa sana. Na mpenzi mtazamaji, mnahitaji msaada wenu leo. Sakata tunatuma rasmi, msaada wenu ni lazima, kwa maana siku za leo na za usoni tutakuwa ni moja kwa moja. Kuna maofisi, kuna magari, kuna kulipa wafanyakazi. Tunataka Sakata TV iwe ni sakata ya barani Ulaya ikizungumza habari za Afrika. Kwenda mbali kidogo, shirika lenu bado msizia. Na mshirika lipo na linafanya kazi vizuri. Tulichukua tu mfumo mwingine wa kazi kutokana na mazingira mbalimbali. Tunasema kwamba tutumike katika hali ya corona. Kutokana na corona, tukawa hatuwezi kukutana sana, tunatumia njia za mitandao kuzungumzia katika video conference. Ndio watu wanaweza kuwa kusafiria kama tumesimama, lakini kazi inaendelea kama kawaida. Ndio maana leo tuko hapa kuweza kuchangia na ndugu zetu, na sherehe zinaenda vizuri. Wabillahi taufiki, mpenzi mtazamaji, na hapa natoa shukrani zangu za dhati kwa timu Maujanja. Tulikuwa moja kwa moja vipande na moja kwa moja, na kipindi chini takifuata moja kwa moja inshama siku za usoni. Ama leo tunasema wale waliokuwa Rwanda, Tanzania, waliokuwa Kongo, waliokuwa katika lugha zote zinazungumzwa hususan Kiswahili, nasema kila la kheri. Allahumma takabbal minna wa minkum. Lakini nao nyakati za jioni tutakuwa live tena. Kwa hiyo hapa ndipo natoa shukrani za dhati kwa fundi mitambo waliokuwa pamoja nami katika shughuli hii, na hususan kwenda kusaidia ndugu zetu waliofanya kazi hii. Kwa hiyo Sakata TV inasema haina mengi, imesikia leo shukrani za watu. Tunasubiri michango yenu, tunasubiri sadaka zenu, tunasubiri sapoti zenu, tunasubiri maoni yenu. Tupe sapoti. Kwa hiyo tutawapa siku za usoni kwenyewe namba za banki, ita benki itakuwa mkitoa michango yenu na wafadhili. Karibuni.
Sakata TV. Top Sakata TV. Nguvu ya mtaa.